Huku ni Makueni County. Hii bridge mnaona hapa ndo watu sita wanyo walibebwa na maji juzi tu. Ile lori yao ilienda ikakwama pale kwa mti, ikabebwa na maji, ikasukumwa na huku chini. Sasa kitu yenye hata inanishangaza ni sahii hakuna maji. Leo ni tarehe ngapi? May 2024. Hakuna maji hata tone. Hata tone hakuna sahii. Na hapa ndo watu walikufa wakabebwa huko na maji. Sasa hiyo mto inatushangaza sana, ilikuwa imetoka upande gani? Najua mnakumbuka nyote hiyo mkasa. Sasa ndo hiyo bridge, gari bado zinapita sahii, ni kama haijamaliziwa, haijaikwa guardrails. So hivyo ndo iko sahii. Ni kama mwezi moja ama mbili hivi after sasa. Hakuna maji hata tone. Akiangai. Eh, karaja. Yeah. Sala. Onete biza dauda gine. Hakuna maji. There is no kewo. Watu walikufa hapa haki ya Mungu. Wani kuna kaji huko. Tekena toa. Yeah, atahura bisi.